I have to go to work. You can skip going to work today. No. Babe, you look amazing. Talk to me about that. Brother Sam, alikuwa na dai kukamili magidha. Mm.
it again. Babe. Babe. Hello, where are you? I had to go to work early. Nisungeniamsha nipike breakfast. I didn't want to bother you. I'll talk to you later. I have to get back to work. Okay, I love you. Have a good day. Hey babe, if you get this call, please nip in gear. I'm really worried. Kwani Kolo alipoteza key? Kolo. Bari yako madam. Mzuri, unataka? Tutafuta Kolo. Si ulisema wewe ni rafiki yako, unafaa kunemea pali yako. Madam, budo pepeje Kolo wako. Tulia kama. Madam, kwani Kolo yupo? Ehe, hayuko. Si basi kama mtu ametoka tamtafuta. Ni mimi ni nani? Ah, atajua tu ni nani. Kuna msewa uchore hii. Zii, udeo manajua penye Kolo wako. Na tukijua tu hivi ni yeye. Inakambe na mfunza. Heza kuwa fitwa du hivi ya.
pigia kina Jonte, wambia patane na sisi kwa madhi in the next 10 minutes. Kuna mradi na daka wachangamkie. Haya, kabisa. Hai, umeongea na Collins of late? Zizi, mwisho niliongea na ilikuwa kitu last week hivi. Imagine nimejaribu kumpigia simu, imeenda voicemail, na sasa hivi nimempigia tiko off sasa. Jana nimejaribu kumpigia lakini hakushika. Ni sawa, nitampigia baadaye, acha niende job. Have a good day.
least tell me you've talked to Collins already. Zizi, bado. Nimejaribu kumpigia lakini nika simu yake imezima. I have something important to tell him. Usijali, nitashinda nikijaribu kumpigia, alafu nitakwambia. Thank you so much. Will be calling me this time. Hello, who is this? I need you to go to your black bag and take out the flashlight in there and keep it safe. What do you mean? And where have you been? Just take it now, Yeke Vizuri. It has some information. What is in the flash? It's about a certain Collins. When and where did it happen? What are you even doing there? Collins. Collins, how could you do something like this? Unajua? Jesus Christ. What were you even doing there? And when did it happen? Ndio maana unashinda hapa nikifuatwa na watu sijui. Juu yako. Mi Collins, mimi ndakuwa by the way. Mi adi sipumui, adi silali vizuri ati juu yako. Juu yaki ki... Oh God, you're dead. Collins, ukiingia kwa ile mlango, you're just dead. Thank you.
What do you want? Ameamka. Hebu nifungue. Kujua, sawa? I don't know what you're talking about. Na shanya kwenye zalipatie kwa hapi? Flash gani? Cheki, usinipime hapa, sawa? Mtuambia paliyo flash hiko, ama chali yako tumzibishi. Mtaka nikwambie na lugha gani, mimi sijaongea na yeye. Cheki, usinipime paliyo flash hiko, sawa? Simuwe, not yet. Apparently, yetu ndo najua malio flash yuko. Stop. I'll tell you where it is. Please don't hurt him. Naona uko ready kubonga. Nifungue basi niwatole. Kwani kwa wapi lazima tukufungue? Naona hii shughuli tushafunga hivyo. Save yourself. I love you. Thank you.
Kuliza unakimbiaje wapi? You thought you're clever than me. Niliwasoma kitambo. You fools. It's too late. Thank you.